from the Kericho County Governor. Fred, Dr. Mutai. Mutai and Fred Gray for Governor Kericho County. Yes, you can confirm kabisa ndani yake Kericho. Tunasema mtoka Mutai for Governor Kericho County. Wakiwa na engineer Fred Gray right away. Yes, we're from Kericho Daliake. Dr. Mutai from Governor Kericho County. Engineer Fred Gray, Deputy Governor. Dr. Mutai for Governor. Engineer Bakery, Deputy Governor, Kericho County. Dr. Mutai, Governor, Kericho County.
sana. Iwapo ulikuwa na support Dr. Mutai na mwingine ana support Engineer Bakery, ni wazi sasa kwamba tumewaunganisha wote wawili ya kwamba tunakuletea kiti ya governor Kericho County under Dr. Mutai, deputy wake akiwa Engineer Bakery. Tarehe 14 ambayo ni Thursday, tunasindua muungano mkali kabisa ya kukata na shoka. Kericho County yanafurahi. Kura kwa Mutai na kura kwa Engineer sasa ni moja. Kati ya Dr. Mutai na Engineer Bakery, wawe viongozi wetu Kericho County. Engineer Bakery akiwa deputy governor Kericho County. Thank you.
na Dr. Mutai. Dr. Mutai kiwa governor wetu Kericho County. No. Engineer Fekri deputy governor Kericho County. Asante kabisa, haba asante kabisa, haba rendia hiyo. Asante kabisa, asante kabisa, haba rendia hiyo, haba rendia hiyo. Asante kabisa, Tosa Mutai akiwa kama na wetu Kericho County, Engineer Fekri deputy kama na Kericho County. Dr. Mutai, Kiwa Governor, Kericho County, Engineer Fekri, Deputy Governor, Kericho County. Jesus, what's up with you?
Mutai, Governor Kericho County, Engineer Breakthrough, Deputy Governor Kericho County. So kura ambayo ulikuwa unao unayo unaunganisha Dr. Inji ama Dr. Mutai. Kericho County, Engineer Breakthrough, Deputy Governor, Kericho County.
Kericho itakuwa dhabiti anda Dr. Mutai akiwa governor wetu, Engineer Fred Kiri akiwa deputy governor Kericho County. Tuasindua rasmi muungano kati ya Dr. Mutai na Engineer Fred Eroye. Dr. Mutai akiwa governor wetu Kericho County, Engineer Fred Eroye akiwa deputy governor Kericho County. Sasa ni rasmi kabisa hizi ya kupatisha, hizi ya kupatisha. Na Engineer Fred Kiri, Dr. Mutai akiwa governor wetu Kericho County, Engineer Fred akiwa deputy governor Kericho County. Team ya nguvu kabisa, atukwe Kericho 2022. I'm not afraid.
shati ya yellow ndio Dr. Mutai, shati ya white engineer Fred 3. Dr. Mutai akiwa governor wetu Kericho County, engineer Fred 3 deputy governor Kericho County. Mutai Kericho County akiwa kawana wetu engineer Fred Kiri Melit akiwa de akiwa deputy kawana. Akiwa governor wetu Kericho County, engineer Fred Gray, deputy governor Kericho County. Dr. Mutai ni yule ambaye amefalia shati ya yellow ama shati ya yellow, engineer Fred Kiri amefalia shati yake ya white. Dr. Mutai akiwa governor wetu Kericho County, engineer Fred Kiri deputy governor Kericho County. Yes, ni right kabisa, ni right kabisa, ni right kabisa, ni right kabisa. Muungano kati ya Dr. Mutai na engineer Fred Kiri. Dr. Mutai akiwa governor wetu Kericho County, engineer Fred Kiri akiwa deputy governor. Thank you.
kwamba jameni Kericho na Sintua earthquake ya mtetemeko wa ardhi. Ikiwa wazi ya kwamba Dr. Mutai atakuwa governor wetu Kericho County, Engineer Bradley atakuwa deputy governor Kericho County. Inakwambia kwamba inakuwa moto kabisa, inakuwa moto. Dr. Mutai governor wetu Kericho County, Engineer Bradley deputy governor Kericho County. Governor of Kericho County, Engineer Bradley, Deputy Governor of Kericho County. Yeah.